tupa moyo wa kufika katika nyumba yako mungu na kutuandaa ili kwamba tusikie ujumbe wako mungu ujumbe huu ni na hakika ya kwamba hauja utayarisha leo lakini misingi ya dunia ilipokuwa inawekwa mungu ulijua na kufahamu ya kwamba ujumbe huu utakuwa siku ya leo mungu wetu na baba yetu utayarisha mioyo yetu mungu tusikie ujumbe huu mungu ikiwa ni kutukanya ikiwa mungu ni kuendelea kutusimamisha katika imani mungu itembee kwetu mungu unapo wanenea wapendwa hawa nami mungu wa rehema usinisahau ni kwa sababu sina ujuzi wa ma, wala maarifa lakini ninategemea kwako mwokozi kwa yesu kristo tumaomba tukiamini amen, amen. amen. tuketini uh, nianze na kujitambulisha nikitamka majina yangu ya kwamba ninaitwa jen wanjirumbugwa ninaona kuna wengine labda hawanijui wanafanya kuniona tu lakini majina yangu ni hayo na asubuhi ya leo nimeokoka nikimshukuru bwana ni kwa sababu ya hakima ya wokovu wapendwa kuokoka ni jambo la hekima kubwa weza moyo wako kukubali umeokoka na hata ukasimama mbele ya watu ukawashuhudia kwa hiyo ninamshukuru bwana ni kwa sababu ameniokoa na haja niokoa peke yake ameniokoa na hakika kupitia kunyenyekea kwangu kwake na kutubu dhambi anaendelea akiongeza wokovu huu nguvu niweze kutembea hii safari kwa sababu tukisema hii safari ni rahisi itakuwa ni makosa si rahisi tunategemea tu neema yake wakati wote Aa, mimi hapa si mgeni ninaweza sema si mgeni kabisa ni kwa sababu niko na marafiki wengi sana hapa marafiki hata ni, ambao ninawajua miaka mingi miaka kutoka hata ya usichana bwana yesu asfiwe niko na rafiki yangu mmoja hapa tunajuana tukiwa wasichana wadogo anaitwa shiro mamagadhoni Eh, huyo tunajua na miaka ya zamani sana msisandario hapa ni menta wangu wa miaka mingi na kwa hiyo mimi si mgeni hapa nilipokuwa ninakuja niliona nisitembee peke yangu ni kwa sababu ukitembea peke yako huwa si vizuri unaweza jiwe pale kwa kosa mtu kakosa kwa hiyo nimekuja na mpendwa mwingine wa kutoka kule kwetu kisauni anayeitwa Lucy simama Lucy, uwevu watu Hey, lusi tunashiriki naye kule kisauni na amenipatia escort ya nguvu sana Aa, niseme ninamshukuru bwana hakika ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo imepatikana kwangu nisimame mbele ya wapendwa ambao ni nyinyi kupitia kwa mchungaji wetu hakika hata na wazee wenzangu pia wamenikubalia wa nisimame mbele yenu nanyi ninawashukuru ni kwa sababu mta tulia tuelezane ujumbe ambao bwana ametayarisha kupitia kwangu siku ya leo mimi ni mama ya mtoto mmoja peke yake msichana anaitwa wamboi na pia naye angenisindikiza lakini kwa muda sasa amekuwa hajisikii vizuri na ninaendelea kutumaini mungu kama ambavyo eh, kichwa cha maneno kinasema leo waiting upon the lord pia ninamgojea mungu ni kwa sababu ya msichana wangu huyu ana eh, kidonda kiko kwa, kwa kidole ya mguu imemsumbua lakini mungu anakuja kumponya Praise god wapendwa wasomaji wa bibilia pia niwashukuru ni kwa sababu wametupeleka safari vizuri ya kutusomea hivi vitabu vyetu viwili kitabu cha samueli wa kwanza mlango wa pili moja hadi kumi na pia katika new testament tukasoma marko 1 46 mpaka 52 uh, habari ya leo ni kwamba ni si habari geni habari ya hana waelikana kama alivyokuwa nikisikia kiitwa kule bara na wamama kina mamangu akihubiriana kule ni habari ya miaka mingi but it is one, one lesson ambayo tunafundishwa one lesson ambayo it, it not become out of fashion ni kwa nini inabaki katika fashion miaka yote ya maisha haya ni kwa sababu ni, ni, ni lesson ambayo inatembea na sisi wakati wote ikitufundisha ya kwamba tumngoje mungu tumngoje mungu kwa hali zote za maisha haya Aa, hana alikuwa ni mama akiwa na mke mwenzake walikuwa wameolewa wawili na hana akawa hapati mtoto akawa hapati mtoto wapendwa mwenzangu uh, wamama wenzangu mnajua hali hii ya kuwa hauna mtoto na uko kwa boma tena umeolewa in wako pale wakikuangalia utaleta uh, kifungua wa mimba wa kike ama wakiume yeye yeah, akawa hajapata na yule mwenzake akachukua nafasi hiyo kwa kumdharau sana kwa kumkejeli kwa kumtukana na kumtusi na Yani kufanya maisha yake yawe magumu and I would also believe si huyu mama penina peke yake hata wamama wa kijiji wakati kuna mama mwenzao mmoja ambaye hana mtoto maana tumeona wengine hata kule bara hata hapa huwa unakuwa rifadi ya kwamba mtumie oatare mwana ule mama hana mtoto wanaosema hivyo hawajui ni uh, ni masaibu gani yule mama huwa anapitia so waliendelea kumdhihaki haki hivyo na hana hakukosa kuomba mungu hana alichagua jambo moja ya kwamba yeye atabaki kwa mungu kwa sababu mungu ndo atakuja kumwondolea hiyo hali praise god wapendwa basi hana mumewe alikuwa akiitwa elikana na tu, tunaambiwa katika mstari nafikiri ni wanne hapo ya kwamba elikana alimpenda mume mke wake unajua mabwana wengi wa wakati huu waki, mama akishakuwa hapati watoto na akileta mwingine huwa kuna ile hali ya kutaka kumdharau huyu mke mkubwa hata kama ni mdogo lakini hapati watoto lakini huyu bwana ninampenda kwa moyo wangu ni kwamba hakuchukia huyu mama hata ukiendelea kusoma pale uh, mwanzo <coughs> mlango wa kwanza utapata kuonna ya kwamba elikana alipokuwa anaenda kuwatolea dhabihu familia yake kule shilo alikuwa anampatia hana sehemu mbili ya dhabihu prais god anampatia sehemu mbili ni kwa sababu ana anampenda And another thing anataka moyo wake ubaki na amani ubaki na amani wakingoja muujiza wa yesu mwanayesu asfire eli kana pia alikuwa na huo ufahamu ya kwamba ina siku ja siku ambapo mungu ataondoa hichi kidonda katika familia yake nasema familia yake kwa nini ni kwa sababu hana huyu ambaye hana haya masaibu ni mke wake na hakuwa na nia ya kuja kumwacha so hii shida ilikuwa katika familia ya elkana tunaendelea na kuwaona wakiendelea kutoa dhabihu walikuwa wanaitoa kila mwaka ialiani na siku moja wakiwa katika kule shilo walipokuwa wanaenda kuomba na kutoa dhabihu uh, hana ali ile hali ya kuomba ilikuja na nguvu sana na kaingia hapo kanisani akawa anaomba yuko peke yake akaonekana anaongea na mtumishi wa mungu uh, kuhani ambaye alikuwa yuko pale shilo akamuona hana ni kama anaongea peke yake na eh, eli akafikiria hana amekuwa mlevi akamwendea akamuuliza ni kwa nini wewe unabaki kuwa mlevi hachana na hui hali ya kulewa na umgoje mungu kwa hii hali ambayo unaiombea hana akamwambia sijakuwa mlevi sijalewa ila ninamimina moyo wangu kwa mungu ninamimina moyo wangu kwa mungu ambaye ninajua atakuja kunisaidia eli naye ikamtouch sana more than even other times ambayo walikuwa wakiomba akajihusisha katika kumwasilisha hili ombi lake kwa mungu tuseme kwa ufupi akamsaidia katika maombi akamwambia enda na ombi lako limesikika kwa mungu na unachokiomba utaenda kukipata bwana yesu asifiwe funzo hapa inasema ya kwamba tunapokuwa kama vile tuko hapa kanisani tuko na mchungaji wetu levis ni vizuri kusikisa ma mausia yake ni vizuri hata wakati mwingine umtembelee at a personal level umwambie hali hii ninaipitia mchungaji nisaidie hata kwa maombi kwa sababu ukitazama hapa utamwona eli alipojihusisha na hii hali ya hana pia ndio pia msaada ulipatikana so hana akaendelea na maombi yake na akarudi nyumbani baada ya hapo ndipo hana aliwecha kuchukua mimba wapendwa praise god akapata mtoto mtoto mwenyewe akiitwa samueli samweli uh, akawa mtoto mdogo nahana akaweka ahadi moja ya kuwa mtoto huyu mungu atakapompatia ataka tena atamrudisha kwa nyumba yake akawe mtumishi maisha yake yote wamama sijui ni mama yupi anaweza kupata mtoto ndio huyo huyo nikifungua mimba tena utampeana kanisani akakuwe mtumishi wa wamama ni yupi anaweza kupatiana mtoto wake abaki kule hana aliweza kufanya hivyo kwa kuamini miujiza ya mungu imeanza kutendeka kwake basa akamwacha samueli katika mikono ya eli kule shilo na akawa akitumika akatumika kule na akawa uh, mtumishi wa mungu ambaye mungu alimpendelea sana alimweka mtumishi wa hadhi kubwa sana ni kwa sababu ukiendelea kusoma kitabu hichi cha samueli wa kwanza utaona ya kwanza samueli ndiye alipata kibali cha anoint saul akuwe, um, akuwe king wa israel wa kwanza alipata kibali cha kumteua samueli kama mfalme wa israeli praise god hapa inanifundisha huyu uh, hana kama angekuwa mama wa leo tuseme angekuwa ange, angekuwa alishindwa na kungojea eh, mungu akawa ametembea kwa manabii ambao ni wengi sana tunaowaona leo wapendwa akawa ameenda kwa karumanzira kule kutafuta mtoto na tuseme labda tuseme hata angeenda kapata huko mtoto hangepata mtoto wa manufaa makubwa kama samueli Praise god eh hey, hangepata mtoto ambaye wakuja kumfaa yeye na kufaa nchi nzima na ulimwengu kama vile alipata samueli baadaye tunaona hana hata alibalikiwa na watoto wengine watano vijana watatu na wasichana wawili inatufundisha nini inatufundisha ya kwamba ni heri kungoja mtu mungu ni heri kungoja mungu ni kwa sababu unaweza kuona kama mungu anachelewa lakini una, wakati unaona ni kama anachelewa ndipo wakati anakutarishia mambo mazuri Praise god rsgo hey, mama mmoja alikuwa rafiki yangu yuko tulikuwa tunafanya biashara na yeye akawa hana mtoto naye yule tukakaa tukifunga na kuomba sisi tulikuwa tunasema tunataka huyu mama awe na mtoto kama sisi praise god tuliendelea kuomba na tukakaa huyu mama akaja akapata ujauzito tukangojea ni mtoto apate mtoto ile tumbu ikifika mezi nne ikawa extra big tukawa tunamwambia hey, na huyu atakuwa kijana tena mkubwa sana kumbe maajabu ya mungu inakuta kutendeka sisi tulikuwa tunaombea mtoto alipata wangapi ni kwa sababu ni kibali cha mungu inaendelea ikitufundisha ya kwamba tungoje mungu tungoje muujiza wa mungu kupitia kuomba kupitia kuomba na kuzitii amri za mungu kwa sababu naye mungu anawivu wewe hapa unamwomba akusaidie na atakusaidia lakini amri zake ambazo ameziweka tuzitumikie hauzitumikii ni amri gani hizi ambazo hatutumiki wapendwa ziko nyingi sana ni kwa sababu tukiwa katika huu utumishi tuna mambo ambayo tu, tu, tumetengewa na kanisa kwenda ushirika wapendwa kwenda ushirika ni saa ngapi kutoa tithe na hii habari ya kutoa tunaiongelea mara nyingi sana tunaiongelea wapendwa ni, kas, ni kwa sababu ni sheria katika bibilia ukisoma kitabu cha malaki tatu na mstari wa kumi utapata kuona ya kwamba unashauriwa utoe, utoe umtolee mungu na wakati utamtolea utaona baraka zikimiminika kwako kwa hiyo wapendwa ukiona mtumishi wakati mwingi tunasimama hapa na kusema habari ya kutoa ni kuwatakieni baraka na sisi wenyewe praise god e, kutoa kuna baraka zake na ili kwamba nyumba ya mungu isipate upungufu isipate kupungukia na mambo ya kimsingi wakati huduma hii inapoendelea A, tuje kwa huu upungufu mwingine ambao hakika ni ni, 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 ni huduma huduma kuna fellowship za kanisani na zile za district nyingi maana kuna kwenda kuona wagonjwa kunakwenda kuona baraka zimepatikana kwa boma fulani uh, utapata mtu akisema yeye hana nafasi kazi imemfunga hawezi kwenda akasahau ya kwamba masaa yale masaa karibu kumi ambao ameshinda kazini akifanya ni mungu peke yake alimjalia so wapendwa ninaleta habari ya kwamba utumishi huu wacha tumfurahishe mungu tukingoja hiyo eh, maombi ambalo umeliombea sidhani hapa kama kuna mtu hana kitu anaombea bwana yesu asifiwe hata e, kama uko na afya uko na familia nzuri uko na kazi hakika ninajua kuna that at a level of life ambayo ungependa kufika na mungu peke yake ndio anayeweza kufanya hivyo naye anatuuliza tumtumikie tuti amri zake wakati anaandaa hii haya mambo mazuri kwetu uh, ninapenda kimuhuuwa hapa sijui anaitwa nani kimuhuu niekee jeremia 17 mstari wa saba na wanane kule kwetu tunaita kimuhuu 17:7 1778 Uh, akiendelea kuipata inasema hivi amebarikiwa mtu yule anayemtegemea bwana ambaye bwana ni tumaini lake mstari wa nane mwaana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji uenezao mizizi karibu na mto praise god maandiko yanasema si hata usemi wangu si msimamo wangu ni msimamo wa mungu mwenyewe ya kwamba tupende kumtegemea ili kwamba atusimamishe na hekima yake ionekane kwetu kwa wa, wakati wote mtu ambaye anamtegemea mungu hata ukiwa kule sokoni mimi nafanya kazi sokoni nauza huko mitumba wengine hapa tunajuana wengine ni customer yangu nancy hapa tunafanya hustle huko e, utakuwa tofauti wapendwa utakuwa unaonekana tofauti huyu mama ni kweli anafanya hii hustle yake lakini yeye ako na tofauti na hata wamama wengine wako kule sokoni ni kwa sababu umevikwa we mama mungu kupitia kuchagua kukaa katika uwepo wake mungu na kuobee sheria zake praise god amen tutakuja kwa kitabu chetu cha pili ambacho ni marko 4652 huu ni wakati ambapo yesu na wafuasi wake alikuwa akitembea akiponya watu na akiwapelekea habari njema za wokovu na alipokuwa kule mji wa yeriko anakaribia kutoka aende palikuwa na yule mtu alikuwa ni kipofu wa miaka mingi batimayo praise god hey, batimayo alikuwa ni, ni mlemavu unajua pia kuwa kipofu ni disability alikuwa na huu ulemavu ya kwamba angeweza kuona hata sasa ikadhibitishwa yeye huyu tu sasa niki nikilema na kazi anayoweza kufanya ni kukaa pale kando ya barabara kurushiwa ile mapeni ukiwa na mkate umebakisha kwa nyumba umpelekee yale sasa hali yake ikawa imedhibitishwa ni hiyo ninapenda kuamini ya kwamba labda alikuwa amepelekewa madaktari hata waganga wa wakati ule na ikawa haiwezekani ndipo yesu na wafuasi wake wakapita pale yeriko na huyu batimayo akasikia sauti ya yesu sidhani alikuwa amemwona wakati mwingine but this time alipofika imani yake ilimwambia huyu ndiyo yesu ndio yesu niliyekaa nikimngoja hapa miaka hii yote aje kuniondolea hii hali ya kuwa kipofu basi batimayo akashout akasema kwa sauti kubwa mwana wa mungu kuja unirehemu kuja uniondolee masikitiko haya ya kuwa kipofu na kuwa mtu wa kuomba kando kando ya barabara watu waliokuwa wakifuatana na yesu walimwona batimayo ni kama anakuwa kerwe anakuwa disturbance, wakawa wanamwambia anyamaze yeye hakunyamaza in fact, alipaza sauti juu zaidi na hapo ndipo yesu alimsikia na akasema na aletwe hapa mbele hawa hawa watu ambao walikuwa wanamwambia anyamaze ndio waliokuwa wakuambia inuka unaitwa na mtumishi praise god tuna funzo ama lesson hapa inayotuambia usiwache kitu chochote kukutenganishe na wema wa mungu usiwache kitu chochote kikuzuie kuomba maana sisi sasa yetu ingekuwa ni kuomba omba wakati wote omba kwa hayo mombo ambayo unatakana yawe kwako but uh, tunamwona ba, tuna batimayo aki, alikuwa kuna vasi anavaa pale akiwa uh, bega alilirusha akalitupa ndiopokakimbia kwa yesu uh, hili vasi mimi nikifikiria mambo yake ni kwamba ni vazi alilokuwa akivaa wakati huu wa masononeko ya kwamba yeye ni bega so alilitupa kule aepukane na hiyo hali hiyo hali imwondokee na awe mzima wakati anaenda kwa yesu kuona muujiza wake hapa napo kuna funzo ya kwamba hilo jambo unaona kama ni kikwazo kati yako na wewe na mungu achana nalo mpendwa praise god yes inaweza kuwa ni, ni rafiki unamuona kila ukimwambia mwende hivi anakuwa ni obstacle, anakuwa ni kikwazo rafiki huyu kitu chema ni kuachana na yeye mweke kando namna batimayo aliloweka lile vazi lake na akawa wakwenda kwa yesu na akawa wakubarikiwa basi uh, batimayo alipofika pale kwa huyu yesu awezaye kuponya yesu ambaye awezaye kudhibiti hali yesu ambaye awezaye kuondolea mtu masikitiko kukufuta machozi na ukaa kwa kicheko alimuuliza swali moja unataka nikufanyie nini praise god eh, batimayo naye akamwambia mtumishi ninapenda nipate kuona ninataka nipa, my sight hii inanifunza ya kwamba tukae tukiwa tayari kwa sababu mungu anakuja kusikiza hii hali ambayo tumekuwa nayo kukaa tayari ni kuomba mungu ukiwa chini ya miguu yake ya kwamba sauti yake atakapo inena uwe god wapendwa mnajua sauti siku hizi ni nyingi sana tukiona nabii mgeni amekuja tunakimbia kule sasa unawacha kungoja ile sauti ingekufaa unakimbia kule si mnajua ninasema kweli e, hapa kanisani kwetu mungu wa- wa utajiri mungu wa kuponya magonjwa yote yuko hapa na ni vyema tumgoje hapa hapa wapendwa ya kwamba eh, huyu kipofu huyu batimayo aliulizwa wataka kusema nini wataka kufanyiwa nini ninataka kuona mungu anapokuja na hiyo sauti yake inayosikika vizuri akuulize unataka kufanyiwa nini usimpeleke kule mbali ukimwambia nyanya yangu alikuwa ndio mwenye dhambi ndio maana niko na hali hii baba yangu hakutolea mama yangu mahari na ndio maana ninateseka hivi hapana mungu anao uwezo wa kudhibiti hali zote kama hizo kwa hiyo wewe jambo lako nikumwambia ninataka kupona ugonjwa hu nikumwambia kwamba nimekuwa me, ni miaka mingi nikitamani kwenda kujenga nyumba mba. nyali wapendwa Praise God. E, nyali kule kunakaa watu kama sisi niko na marafiki tulikuwa nao kule town tukifanya barua vya ofisi na leo wanaishi nyali why not you and why not me? ni bora kukaa katika miguu ya yesu kwa uaminifu b hapa batimayo anaambiwa imani yako ndio iliyokuponya so wakati unaomba kuwa na imani ya kwamba hili jambo ninaloliombea hakika linakuja kutendeka kwa sababu namwomba mungu awezaye kudhibiti hali mwenye kubeba maisha yangu na hali zangu zote basi batimayo akaponywa instantly aka na akam, akatembea na yesu the rest of the way praise god tumepatana hadi hapo hey, kumbukeni ya kwamba heading ya, ya, ya leo is waiting upon the lord tunaendelea ni kwa sababu wakati unamngojea mungu wakati unataka mungu akusaidie kuna mambo fulani inatakkana wewe uweze kufanya ni kwa sababu mungu kukuonekania na kukutimizia hali ile unataka kutimizie amekuwa na hali ya kukusamehe dhambi Praise god wapendwa sisi ni watu hutenda dhambi mara nyingi sana dhambi ni aina nyingi wapendwa hata kumfikiria mwenzako vibaya hiyo ujuwe ni dhambi niongee na wamama wenzangu niwaambie ya kwamba kule kwa plot mimi likaa kwa plot miaka mingi huyule mwama anayeanika nguo kwa kamba yako na mnakosana na huwezi kumsamehea ya kwamba nguo zitakauka na anue na anue ujue hiyo ni dhambi so sasa ninataka u kwa kifupi tu tuangalie habari ya msamaha habari ya forgiveness kimuhutuekee mathayo 18 3 to 23 kisha petro akamwendea akamwambia bwana uh, ndugu yangu anikosee marangapi ninanimsamehe hii ni habari tumeisikia tangu tukiwa watoto lakini wacheni niwaambie wapendwa neno hili takatifu linakuwa jipya linakuwa na revelation mpya kwa maisha yetu kila wakati basi petero akamuuliza yesu ni msamehe ndugu yangu mara ngapi anaponikosea petero akafikiria ni mara saba lakini yesu akamwambia hapana si mara saba ni sabini mara very many times hata unaweza kufikiria kutoka labda wakati ulichali, ulizaliwa na ukaanza kumsamehe mtu makosa ambayo anakutendea ingekuwa haujamaliza lakini mungu analeta kwetu Uh, habari ya kusamehe dhambi habari ya kusamehea wenzetu ni kwa sababu dhambi ziko hazina budi kutendeka wakati mwingi katika maisha haya na jambo muhimu ni kumsamehe mtu anapokukosea kuna watu ambao akikukosea hata hawezi kuja kuomba msamaha lakini ili kwamba wewe pia uwe na amani samehe ile dhambi ikupatie nafasi nzuri hata ya kuendelea na maisha ni kwa sababu mungu hapendi mtu hawezi kusamehe dhambi mungu yeye amekusamehe dhambi ngapi bwana yesu asifiwe umesamehewa dhambi ngapi kumbuka hu kifo alichokufa mwokozi wetu chaaibu na mateso na hiyo yote ilikuwa inatendeka ili kwamba tuweze kusamehewa dhambi tuwe wasafi ambavyo tunajifeel siku ya leo kama si msamaha huu wapendwa sijui hata tungekuwa tuko wapi na labda tunahitanishwa na nani praise god eh, sasa mimi leo nimetumwa na habari na mwenyezi mungu ya kwamba tumtegemee yeye hata umeomba jambo halijatendeka endelea kuomba wazazi wenzangu watoto wamekuwa wakubwa na hawasikii maneno endelea kumwombea yule mtoto maana siku inakuja yule mtoto ambaye leo hasikii maneno atakuwa ni mridhi wa mali yako wakati mungu atamtembelea na amkumbushe ya kwamba wewe ni mzazi wake na ni vizuri akutii ambavyo unavyomwambia biashara zimeharibika wapendwa kule kongoea na kwingine napenda kutoa mfano wa Kongohea because this is my very practical issue ambao ninashinda kule zimeharibika lakini tunaendelea kungoja mungu ya kwanza atakuja na tuwe wakupata faida tupate pesa za kuleta hata katika huduma ya mwenyezi mungu ni kwa sababu tunamtegemea mungu wapendwa nitafikisha hapo ili kwamba mungu atusaidie kumtegemea kwa mwangalia huyu mungu mungu aliyeangalia ma masaibu yaliyokuwa na ayubu na akawa wakumregeshea kitu na kingine watoto walipokufa mali ikaisha akawa mgonjwa aliendelea kuangalia juu na hakika kama tunavyosoma kitabu cha job tunapata kuona ya kwamba mungu alirudi akaja na hali yake ikawa tusimame ni wapendwa Uh, tukiwa katika hii hali ya kuelezana habari ya, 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 ya mungu